What's up? Kila mtu. It's your boy Mr. Polite. Ako town, ako CBD. Amekuja kufanya ile mambo. Acha tuone watu wanasemaje, kama atapenda Masai ama atakuaje. Na make sure amebonyeza. Make sure subscribe, comment and share the video. Nawapenda. Habari ya mirembo. Habari. Wewe anakaa vizuri, mimi amematch na wewe. Anaitwa nani? Mole. Wewe amependeza. Mimi ako na ng'ombe tayari na atafuta bibi. Hapana Masai. Nani mbaya Masai? Anasapia mimi namba alafu apeleke na Rock. Mama ya pana panda Masai. Sawa. Safari njema. Ai. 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 Ana iko jua vile ng'ombe yako na pesa. Unasemaje mrembo? I'm sorry. Can we talk? What's your name again? Anataka wewe aongee kuhusu nini? Okay. Jina yako? Mimi naitwa Pole. Mimi anaitwa Oled Abash. Pole. Unazingi kwa gari tuongee? Basi anasikia tu wewe atakuwa hapo nje. Pole. Mbona wewe unataka kuingia kuongelea ndani? Si mimi anasikia tu wewe hapo nje. Pole, tunaongea. Si hata saizi anaongea ama anasema nini? Nataka niingie ndani ndio tuongee vizuri. Kwa hiyo wewe unakuja hapa danganyilia mimi? Sita danganyilia wewe. Wacha tu niingie ndani, alafu tuongee vizuri. Wewe unataka si aongee kuhusu nini? Nataka tu kuongelesha nikiwa ndani. Kuliko kusimama kwa nje. Basi karibu ndani. Lakini ya sisoe mimi. Hati ya mesema wea naitwa nani? Molly. Naitwa Molly. Molly. Unajua wea mependresa, alafu ameona wea mefaa nguo kama yetu. Sami ya methani wea metoka naro kaa mimi. Na vile wea ni mirembo. Naelewa. Lakini pole Masai. Pole. Sasa mimi hata alikuwa ameona vile atauza ng'ombe kasaa. Lakini tena. Mary tena msichana Nairobi tu. Pole tunaongea. Tu unajua wewe ni Masai wa town na nilikuwa najua wewe ni wacha. Nilikuwa naona tu ni wale wanachunga ng'ombe huko kule Masai. Alafu kwani yako mgonjwa macho? Asiko mgonjwa macho naweza tu ndo nikuone vizuri. Relax, lalia hata kitu. Okay. Anaseka baga hapo chini. Asante. Anaseka hata hapo chini. Alafu unajua tena napata hiyo, mnaitaka view. Naona thighs nini. Wewe unanifurahisha. Wewe kuna mtu? Sina mtu. Msichana mrembo kama yeye akosa aje mtu? Unaweza kosa. Mbona akose? Unaweza kosa ukiamua. Ama message right ile wanaitaka type. Wewe uko na type? Type yako ni gani? Basi na type. Wewe ndio type yangu. Wewe ndio type yangu. Anadanganya mimi. Danganya Masai. Eh? Wewe ndio type yangu. Anakaa kama wewe ni Orgugu. Wewe anadanganya kama Kikuyu. Unajua Kikuyu ndo anapenda kudanganya Masai.
Ya maana Masai anajua Masai yako na pesa, Masai anaweza uza ng'ombe. Sasa lakini kama mahari yako hivi. Sikudanganye Masai. Mahari yako hivi ni kama ng'ombe ngapi? Sikudanganye Masai. Mbona yeye anashikashika mimi? Tulia kwanza. Unajua, si unaona yeye amemach. Inataka kama anakuja kwenu kutoa mahari. Hebu nikuone vizuri. Hata kama anakuja kwa smart. Hata kama anakuja kwenu kutoa mahari, tulia unajua yara. Era confuse mimi. Ona kasma. Akikuja kutoa mahari, naona yeye amematch. Yeye tuna match. Sio tuna match. Nani kashonea hiyo nguo nzuri hivi? Fundi. Tulia. Mbona anashika mimi? Ona kasma. Mimi akishika utakuwa sawa. Unajua alafu tena wewe ni mrembo. Wewe akona nywele fupi. Unajua sasa mimi na yeye anaenda tu kinyosi. Hata mimi sina nataka nikuone vile unaona. Tulia unajua? Unajua kikwetu si vizuri kama mtu si bibi yako si vizuri kutoa shuka ati ya kuone shuka anatolea kwa bedroom. So nasema wewe na mimi na ka smart. Wewe unasijaambia wewe atoe nguo kwa sababu si bwana hako bado. Naelewa. Ama anataka sisi tutoe nguo tuonane. Kama anataka tuonane sawa basi. Na mbona yeye ana smile smile ama ni mimi anachekelea? Hapana, una ka smart, unataka kuna nywele nini? Hapa na shika shika mimi. Kwa nini? Unajua rafanya utaamusha ile kitu ya muke. Kitu gani? Ile mnyama akiamuka tena mambo itaharibika hapa. Hello. Rafanya mambo ichemu? Unataka kuona tulia. Endulia. Migi yanka? Migi yankare. Yani hakuna usiingize maji usikue na mambo mingi tuli. Tulia. Kwanza yeye alisema anaitwa nani? Molly. Molly. Molly yeye anafanya kazi gani? Beauty. Ndio maana yeye ni mrembo. Sasa wewe ni kuuza ng'ombe kama tatu alafu una invest kwa biashara yako. Unakuwa best in the world. Wewe ashaenda Narok. Sijaenda nataka wewe ndo nipeleke. Sasa si ndio maana niliona tena umefaa vizuri nikasema huyu. Hii siyankiki lazima afike Narok. Lakini tena siyankiki amenilenga, ataki mambo yangu. Hey! Kasama hii ni ile mikora tu ya Nairobi. Si mikora Nairobi. Sasa wewe akona simu. Alikuwa ameona yeye ameshika simu. Anaweza pata namba sasa. Na mbona anacheka cheka? Unaweza pata namba. Yangu ni kwa kama ya ama Hebu nipe. Lakini chalo nifute kwanza. Usiseke leona nachukua tena. Nimefuta. Bora umefuta. Ndio sasa. Unaona vile amebadilisha akili hapo nje ndo akarudi. Sasa tena unipige. Ngoja nisikie. Yes. Si wewe amebadilisha akili akarudi kuniongelesha. Sifa tu ndo mimi nimebadilisha akili. Sitaki mambo yako tena. Manake na feel. Na feel wewe ni mikora ya Nairobi. Mimi si mikora ya Nairobi. Mbona alikuwa amenilenga? Mimi si mikora ya Nairobi. Mbona alikuwa amenilenga? Mimi si mikora. Mbona alikuwa amenilenga? Mimi si mikora ya Nairobi. Nikarudi nikafikiria. Basi niambie mbona alikuwa amenilenga? Nikarudi nikafikiria nikuongeleshe. Sasa na mimi amefikiria. Nisitaki tena. Ama sasa sikwepo kwa sababu na smart. Ulikuwa unakaa lakini sasa hii sasa wewe amenipa ile vibe ile vibe sipendi. Tena sasa wewe amenipa ile vibe sipendi. Sasa tena sika smart. Unajua hiyo vibe ni gani? Masai. Unajua hiyo vibe? Atuache hiyo ya sasa hiyo sasa tumia sasa. Ndio sasa ya sasa hii ndio inabamba. Manake wewe amepea vibe mimi huwa sipendi. Masai. Ile vibe wanaitaga kizungu wanaitaga. Tumesema tunafanana. Ile vibe wanaitaga kwa kizungu gold digger. Masai mimi si gold digger. Na amesikia ni anaweza uza ng'ombe invest. Mimi si gold digger. Sasa mbona wewe alikuwa amelenga acha kunishika. Masai. Mimi si gold digger. Tumesema tunafanana. Ndio umesema na ka smart. Ni nguo anafanana na nguo yangu. Si tunafanana. Mimi hapana gold digger. Mimi hapo ngelesha mimi sikupendi. Manake wewe anapenda mimi manake ameona niko na gari. Asikupenda manake niko na gari. Sijasema jumanake uko na gari. Hiyo story. Si manake uko na gari. Wewe endelea tu na safari. Ndio milango.
Sisi tujuo kona gari no, no, masai, no, no. Nimekupenda hivyo. Na hiyo milango. Sisi kona gari. Sisi kona gari. Hapana shika bibi. Atapandisha mori. Sisi tujuo kona gari. Safari njema. Safari njema. Mimi yako na bibi na watoto. Unataka kuwa bibi watatu? Astaki bibi watatu. Toka. Natafuta wapili. Toka. Safari njema madamu. Safari njema madam. Safari njema. Masai. Ah, safari njema madam. Safari njema. Safari njema. Out. Safari njema. Masai sasa. Yeah, Masai. Naona vile amebadilisha akili hata mimi nimebadilisha na hizi badilisha tena. Masai sijabadilisha. Hata amechali. Chukua. Ma yani mambo time time hakuna tafasali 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 safari njema Masai na safari njema tafasali safari njema nyama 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 hivi twende nyama nenda na ra kuchoma lakini aispeleka gold aispeleka gold diga kwangu inje tafasali Fasali safari njema. Acha mimi arudi Narok. Hata nataki tena bibi ya Nairobi. Nataki tena bibi ya Nairobi tafasali. Twende tukule nyama Narok. Damu tafasali, tafasali. Safari njema. Hey, mimi msichana Nairobi anataka kora mimi Maasai. Dude. Anyway guys, make sure subscribe. Let me know what you think in the comment section.